Unajua ndugu yangu kuna mambo yanachanganya changanya mimi ujue wewe. Yaani kuna vitu vinachanganya. Kesho sitotoa gari mpaka niende nikakate leseni ya LATRA. Hapo important issue hii. Amini nachokwambia. Ina maana kweli wewe ukapoteze muda kwa sababu ya kwenda kukata leseni LATRA? Eh? Hii kisa umegombana nao? Sababu ni nini haswa? Kisa nini? Hivi wewe upo dunia hii kweli? Unanielewa mimi ninachomaanisha? Eh. Hivi ujui kuna utaratibu ambao magari yote yanayofanya usafirishaji ya kubeba abiria ama kusafirisha ni lazima wakate leseni LATRA. Eh. Ujui hilo? Kuanzia daladala kama ya kwangu. Ni lazima tukate leseni LATRA. Mbali na hapo, boda, wazee wa upepo. Lazima wakate leseni kule LATRA. Mbali na hapo, gari za mizigo ziwe kubwa, ziwe small, vidogo dogo. Lazima tukakate leseni LATRA. Bajaji nao. Viguu vitatu vile. Lazima wakakate kule leseni LATRA. Mbali ya hapo, gari zile za ambazo zinabeba wafanyakazi hao. Basi, lazima wakakate leseni LATRA. Gari zinazobeba student ama wanafunzi kwa Kiswahili fasaha. Lazima wakakate leseni LATRA. Mbali na hapo, gari ambazo zinabeba watalii. Haya madaladala yetu yote haya ambayo usipokata leseni LATRA. Welewi. Mimi ndo nakupa darasa. Wewe unataka kuhangaika na nini? Unaanza kuhangaika sio na kitu gani hivi? Unagombana sio na kondakta wako na dereva wako, utokee hapo kaanze kuhangaika na vishoka. Kuna haja ya vishoka? Hakuna haja ya vishoka. Sasa hivi unaingia mtandaoni rims.latra.go.tz. Rahisi kabisa, unafanya maombi yako pale. Ukishamaliza kulipia, utakaa baada ya muda utaletewa ujumbe kwamba leseni yako iko tayari. Haina longolongo, haina kishoka, haina kupoteza hela, haina kupoteza muda. Rahisi kabisa. Hiyo mambo hayo unayafanya huko nyumbani, barazani kwako, gari inaendelea na kazi. Okay. Ujumbe unakuja, unaenda tu kufuata leseni yako, ugombani na kishoka mwenzangu. Unajua kwenye vitu ambavyo siko umeongea point maneno yenye asali. Vitu vya maana today. Wewe unajua. Sawa. Baba, sasa hivi ngoja. Ngoja niingie kwenye mtandao. LATRA, iko kiganjani. LATRA. Na mama anasema hivi. Kazi iendelee. Usimamia usalama. Usajili wa hudumu. Wewe utatua migogoro na kusimamia utendaji kazi. LATRA, mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini. LATRA ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria na sekta zinazohusika za usafiri ardhini kwa Tanzania. LATRA, mamlaka. Uhali gani mtazamaji wa kipindi cha usafiri na maendeleo kinachotoka kwako na mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA. Nimekuletea kipindi hiki, naitwa Salum Paz, na kusihi tu pamoja mpaka mwisho wa kipindi uweze kupata mambo mengi mbalimbali ambayo tumekuandalia. Ni katika muendelezo wa vipindi hivi maalum kabisa vya maadhimisho ya sikukuu ya wakulima maarufu kama Nanenane, ambapo mwaka huu kitaifa yanafanyika hapa viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya, na mgeni rasmi katika maadhimisho yetu ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtazamaji, niko hapa katika banda la Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini katika viwanja hivi, ambapo LATRA imewafikishia wadau wa maadhimisho haya huduma mbalimbali, ikiwemo huduma zinazowarahisishia watu wa huduma kufanya kazi yao, lakini pia wanaotumia huduma hizi za usafiri ardhini kuweza kutumia kwa urahisi zaidi bila kukutana na adha za aina mbalimbali. Na hii ni pamoja na matumizi ya mfumo wa tiketi za kielektroniki maarufu kama mfumo wa tiketi mtandao, ambapo mfumo huu unamrahisishia abiria kuweza kupata tiketi yake kutoka popote pale alipo. Lakini kwa upande mwingine, mfumo huu pia unamsaidia abiria kuweza kujua viwango vya nauli vya kwenda mahali anapotaka kwenda bila kulazimika kutegemea labda kuambiwa na mtu mmoja au mwingine. Pia unamwezesha abiria kulipa na viwango stahiki vya nauli ambavyo anapaswa kulipa na bila kuweza kulanguliwa, kwa kuwa mfumo huu tayari unadhibiti viwango vya nauli ambavyo mtu wa huduma anapaswa kuvitoa. Si hivyo tu, mfumo wa tiketi mtandao umemrahisishia kazi mtu wa huduma za usafiri ardhini, na pia unamuongezea mapato mtu wa huduma za usafiri ardhini. Na mfumo mwingine ambao unatumika na LATRA ambao tunao hapa ni mfumo wa kufuatilia mwenendo wa magari, yani VTS. Mfumo huu umekuwa na ufanisi mkubwa kabisa
kabisa kiuchumi, lakini vile vile kwa upande wa usalama, kwa maana kwamba mfumo huu umeongeza usalama katika usafiri wa mabasi ya abiria, na kwa upande mwingine umeongeza ufanisi kwa upande wa matumizi ya gharama za waendeshaji, kwa maana ya wanaotoa huduma za usafiri ardhini. Aidha, mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini ina mfumo mzuri kabisa wa maombi ya leseni kwa njia ya mtandao. Mfumo huu unawezesha wasafirishaji kufanya maombi ya leseni zao kutoka popote pale walipo, ili kuwapunguzia adha basi ambayo ingewakuta kwa kwenda katika kuzitafuta ofisi za LATRA na kuomba leseni zao. Kama nilivyosema awali, mifumo yote hii inalenga kumrahisishia huduma za usafiri ardhini anayezitoa huduma hizo, na kwa upande wa pili mtumiaji wa huduma hizo. Vile vile LATRA imekuletea mfumo tumizi maarufu kama application, ambao mfumo huu unakuwezesha kuweza kujua viwango vya nauli kutoka kituo kimoja mpaka kingine. Na mfumo huu muda si mrefu utapatikana katika App Store na Play Store za simu yako janja. Hii ni katika kuhakikisha kwamba matumizi yako ya huduma ya usafiri ardhini yanakuwa mazuri, yanakuwa murwa bila kulanguliwa kwa namna yoyote ile. Samaji, baada ya kusikia maelezo hayo mafupi kuhusiana na kazi inayoendelea hapa katika banda la mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA na mifumo mbalimbali ambayo inatumika kwa kazi yetu ya udhibiti, katika banda letu tunaye mkurugenzi wa udhibiti usafiri wa barabara LATRA Bwana Johansen Katano. Naye ana machache ya kutueleza kuhusiana na kazi za mamlaka hii, na pia atatueleza mafupi kuhusiana na tathmini ya utendaji kazi wa mfumo huu wa kufuatilia mwenendo wa magari na mfumo wa tiketi mtandao. Karibu tumsikilize. Tuko hapa na Nanenane kwa ajili ya kutoa elimu, lakini sehemu ya elimu ni kusana majukumu ya mamlaka. Na kwa mujibu wa sheria namba 3 ya mwaka 2019, majukumu ya LATRA ni kutoa leseni na kuhisha na kufuta leseni na kubidi. Lakini pia tunasimamia sheria za kisekta, ambayo sheria ya leseni za usafirishaji na sheria ya reli. Na tunao jukumu lingine la kupitisha madereva na kusajili wahudumu wa vyombo vinavyodhibitiwa, kwa maana makondakta kwenye treni na kondakta kwenye mabasi. Pia tunathibitisha ubora wa vyombo ambavyo tunadhibiti. Hapa ni kwa maana ya magari pamoja na treni. Na kwenye treni tunaenda mbele zaidi kwenye miundombinu ya reli, yenyewe tunaiangalia usalama wake. Kazi kubwa zaidi ambayo tunaifanya na ndio kwa hapa leo ni kutoa elimu kwa umma kuhusiana na majukumu ya mamlaka, yani na kazi zake ambazo tunazifanya kwa ajili ya kuhudumia hawa wananchi. Na leo ni upande wa elimu, tunakutana na wananchi mbalimbali ambao tuna wakanao na kueleza majukumu ya mamlaka. Na maeneo makubwa ambayo tunaangana na wananchi ni kuhusu swala mifumo ambayo tunayo. Tuna mfumo wa kufuatia mwenendo wa mabasi ambao ni VTS, na mfumo huu umeongezwa kwenye mabasi na kwenye train, na watu wameelezwa hapa. Lakini pia tuna mfumo wa tiketi mtandao ambao unamsaidia mwananchi kwa tiketi kutoka sehemu yote ile. Lakini pia unasaidia kudhibiti swala la upandishaji holela wanauli na kufanya hii huduma hizi za kisasa zaidi kuliko ilivyokuwa siku za huko nyuma. Lakini pia tuna swala usajili wa madereva hapa na mfumo, kwa sababu ni mfumo ambao uko ni based hapa, madereva wanakuja wanasajiliwa ambao wanataka kujisajili. Na niseme jukumu la mamlaka pia tunafanya. Kwa hiyo tunafanya kazi mbili hapa. Tena jukumu letu la kusajili madereva, lakini pia na kutoa elimu kwa umma. Na kwa upande wa VTS nimesema tuna mpaka leo tuna magari yasiyopungua 1500 kwenye mfumo wetu. Lakini magari ambayo kwa asubuhi ya leo ambayo yalikuwa hewani yako barabarani yanafanya kazi, nitaki mabasi 4000 ilikuwa inafanya kazi leo. Mengine ambayo tofauti hapo ni kwamba yale ambayo yamesimama kwa sababu mbalimbali, na basi kisha sema masaa zaidi ya 48 ile betri yake inakuwa inaishiwa nguvu, kwa hiyo huwezi kusonga kwenye mfumo. Kwa hiyo yako ambayo yamesoka kwa sababu mbalimbali ambayo hatuwezi kuiona kwa sasa hivi, lakini kwa asubuhi ya leo tulikuwa na takwimu mfumo ambayo yanafanya kazi kwa barabarani. Unaweza kuona hata kwenye ramani hapa, ah ndio imesambaa almost nchi nzima yanatoa huduma. Na kwa upande wa treni tuna za TRC pamoja na Tazara. Na huko tutakwenda mbele zaidi pia kuangalia hata mfumo wa mafuta waweze kuendelea kufuatilia kwamba ile huduma ya VTS ina uwezo pia kuangalia mpaka kwenye mafuta. Na huko tuendea kwa mbele, nafikiri hata kwenye basi itafanya namna hiyo. Hiyo ni train, tushaanza mchakato ule
ambao kishakamilika itakuwa rahisi hata kutokea makao makuu ya TRC Tazara kujua mafuta tumia kwenye treni fulani ni kiasi hiki. Lakini kwa sasa hivi wanaangalia spidi ya treni zao ambazo zimeshafungwa hivyo vifaa. Na kwa upande wa tiketi mtandao tumeanza vizuri, na sasa hivi watu wanaenda kuchukua mabasi kwenye mfumo. Tiketi ambazo zilitoka kwa tarehe 6 ilikuwa ni takriban tiketi 9728 ambao ni ongezeko ni kubwa sana compared to tulikoanzia kule mwanzo. Na tiketi si 200 kwa siku ikaja 500 na kitu, sasa hivi ndio kwenye 9000 almost 10000 kwa siku. Kwa hiyo maendeleo ni mazuri. Kikubwa hapa natoa wito kwa wenye mabasi kwamba waitikie wito wa kununua mabasi kwenye mfumo, lakini pia na wananchi nao wanapoenda kwenye vituo vya mabasi wa wadai tiketi is electronic baada ya kupata tiketi za makaratasi. Na tunatafikiri mwisho wa mwezi huu kufika itakuwa ndo mwisho kabisa kama ambaye atakuwa atumii mfumo huu ataweza kutoa huduma za usafirishaji. Kwa hiyo watu waende kujiandaa kuzoea mfumo huu, kuelewa, kujifunza, ili ikifika muda huo wasije kwanza kuwa na changamoto za kushindwa kutoa huduma. Basi karibu tuweze kuwasikiliza baadhi ya wadau ambao wao wamefika hapa katika banda la LATRA, wamehudumiwa na walikuwa na machache ya kutueleza. Leo niko hapa katika ile banda la mamlaka ya udhibiti usafiri ardhi LATRA hapa jijini Mbeya kwenye maonyesho ya Nanenane. Leo nimekuja hapa LATRA kuja kujifunza vitu mbalimbali ikiwemo utumiaji wa tiketi mtandao. Kupitia vipindi vya TV ambapo tulikuwa tunaangalia, tulikuwa tumejifunza vitu vingi sana kuhusiana na LATRA. Kwa leo nilipofika Nanenane nikawa nimetafuta LATRA kuja kujifunza zaidi kuhusiana na swala zima la tiketi mtandao. Na leo tumejifunza kwamba tunapokuwa tunakata tiketi, mfano tunapokuwa tunakata tiketi za mabasi, ukifika pale stendi mlangoni wanakuja wanakimbilia na kama tiketi labda mfano tiketi shilingi 40,000 kumbe tiketi ni shilingi 20,000. Kwa hiyo sasa kupitia LATRA tunaweza kukata tiketi mtandao kwa ile nauli ambayo imewekwa kwa viwango thabiti. Na kitu kingine ambacho nimejifunza leo hapa kwenye mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA ni kwamba wana mfumo ambao wanafuatilia mabasi yote yanayokuwa yanatembea mwendo kasi, yanayokuwa ya madereva ambao wanakuwa sio wazuri barabarani. LATRA wenyewe wanakuwa wanafuatilia na wanajua dereva gani alikuwa anatembea mwendo ambao sio mzuri, na LATRA wanamchukulia sheria. Nilikuwa nimetembelea hapa kwenye maonyesho ya Nanenane banda la mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa ardhini LATRA kujifunza mambo mbalimbali. Nimejifunza mambo mengi kuhusiana na shughuli zinazofanyika hapa na zinazofanywa na LATRA, ikiwemo jukumu lao la kutafiti mahitaji ya usafiri maeneo mbalimbali na pia kutoa idhini ya vyombo vya usafiri mbalimbali kupeleka usafiri maeneo hayo. Kwa hiyo nimejifunza mambo mengi na pia nimejua kuhusu huduma kwa wateja inayotolewa na LATRA. Walinipa kipeperushi ambacho kina namba ambazo anayepewa huduma anaweza kupiga kuomba msaada pili apatapo shida. Nilikuwa siamini kama hizi namba zinapokelewa kwa sababu kuna call center nyingine zipo, lakini ukipiga namba zipokelewi. Nimejaribu kupiga namba mara moja tu imepokelewa. Kwa hiyo naona LATRA wako vizuri kwa kweli. Na wakaribisha wana Mbeya wengine waliopo hapa Mbeya waje kwenye maonesho ya Nanenane hapa Nanenane, waje watembelee banda la LATRA. Asante. Leo nimepata nafasi ya kutembelea banda la LATRA, mamlaka ya udhibiti wa usafiri ardhini. LATRA ni mamlaka ambayo inatoa leseni kwa usafiri wote wa ardhini, ikiwepo mabasi, treni tunazoziona zinapita katika barabara zetu. Nilichokutana nacho katika banda hili, nimekuta kwamba LATRA wameturahisishia usafiri wetu kwa sababu wana control speed barabarani, bei. Pia LATRA wameturahisishia katika ulipaji na upatikanaji wa tiketi. Wameleta mfumo wao mpya ambao unaweza kukata tiketi online. Pia wana huduma mpya kwa sasa hivi ambayo imeunganishwa na mabasi yapatayo 7500. Na pia wameunganisha vichwa vya treni ambavyo vipatavyo 35. Kwa hiyo moja kwa moja kwa upande wangu mimi naona kazi inayofanywa na LATRA ni nzuri na inafurahisha. Ninatoa wito kwa wananchi wote wana Mbeya, watu wa nyanda za juu kusini waweze kutembelea banda la LATRA linalopatikana katika viwanja vya Nanenane John Mwakangale katika
mabanda ya wizara ya uchukuzi. Banda la kwanza kabisa limeandikwa LATRA na ukifika utaona mabango yao yanaonekana. Karibuni sana. Nimetembea banda la LATRA maeneo Nanenane. Nimejifunza ukataji wa tiketi kwa njia ya mtandao. Nimeona nimenufaika na inasaidia kuokoa muda na kupunguza nauli nini usumbufu. Pia inasaidia kupata usafiri wa uhakika ambao unaupata kwa haraka kwa njia ya mtandao na kuepusha usumbufu wa kukutana wa kwenda kukata tiketi katika mabanda ambayo wanakatia tiketi. Mimi kama abiria naweza nikakata tiketi kwa njia ya mtandao popote nilipo na wakati wowote na muda wowote kupitia simu yangu ya mkononi. Ndio pia na hasa abiria wengine wapakue app ya tiketi mtandao, ndio itawasaidia kuepusha usumbufu kwa namna moja ama nyingine. Leo hii katika maonyesho ya Nanenane mkoani Mbeya nyanda za juu kusini, tumeweza kutembelea banda letu la LATRA. Kama tunavyojua, LATRA ina mambo mengi sasa hivi. Tumeletewa application nzuri kabisa, application ya tiketi ya mtandao ambayo inanisaidia mimi na wewe ambao tuko hapa au nje hapa kuweza kusaidia kukata tiketi. Inaondoa ile msongamano wa asubuhi au jana yake nataka kupiga simu tiketi umekosa. Kwa hiyo utakapokuwa na hii katika simu yako unaweza kupanda kwenye gari lako na kuonyesha wahusika na kupata siti yako. Lakini pia imeweza kuintroduce au kuweza kuelezea na mfumo mwingine mpya ambao unaitwa VTS. Hii VTS itatusaidia sana sisi abilia hata madereva pia kwa ajili ya kucontrol speed. Kwa hiyo imeweza kuturahisishia vizuri sana, kwa sasa hivi magari yatakuwa na speed nzuri kabisa. Unaweza kule main wakaweza kuchunguza na kuweza kujua gari gani sasa hivi lina shida. Kwa hiyo itakuwa inaonyesha. Kwa sasa hivi magari yote yenye leseni jamani mko ndani ya VTS. Kwa tutaendelea kuwasoma na kuendelea kupunguza speed. Mtanzania, mimi na wewe sasa hivi safari yetu itakuwa salama kabisa. Tuondoe hofu. Vile vile LATRA wana mawasiliano ambao unaweza ukapata moja kwa moja 0811 00019. Karibuni banda la Nanenane LATRA. Nipo katika banda la LATRA mkoani Mbeya katika viwanja vya Nanenane. Nimependa katika banda la LATRA tumejifunza vitu vingi sana, especially katika kitu kinachoitwa tiketi mtandao. Tiketi mtandao ni app ambayo inapatikana kwenye application ya Play Store. Ni application ambayo una download inakurahisishia. Kwa mfano sisi watu wa Dar es Salaam tunatumia Bolt au Uber, ni the same kama tiketi mtandao. Tiketi mtandao ukishapakua app yao pale utachagua lugha, kuna Kiswahili, kuna Kiingereza. Kwa hiyo utachagua kulingana na lugha. Kwenye Kiswahili utaenda pale kwenye Kiswahili, utaandika umetoka wapi na unakwenda wapi. Kama mimi niliandika natoka Da na kuja Mbeya. Baada hapo unachagua aina ya basi, unachagua tarehe ambayo utaondoka na aina ya city. Kila kitu kinakuwa kipo ndani ya tiketi mtandao. Leo hii nimeamua kuja Nanenane kutembelea mabanda aina mbalimbali. Nimeamua kutembelea banda la LATRA kwenye tiketi za mitandao. Nimejifunza faida za kutumia tiketi za mtandao. Faida ya kwanza ya kutumia tiketi ya mtandao ni kuepuka fujo kule kwenye mabasi. Maana ukienda kule nanili kwenye mabasi kwenda kufata tiketi mwenyewe, unaweza ukawa unavutwa na nanili wanaitwa makondakta na wengine sio makondakta. Unaweza ukavutwa na wengine, wanaweza nikawa wezi, maana kwenye mkusanyiko ya mabasi kunakuwa kuna watu wengi. Kuna wezi na ambao sio wezi. Faida nyingine ndio hiyo ya kuepusha gharama. Kwa mfano kuna nikitaka kwenda kukata tiketi, ni lazima nipande basi, magari au bajaji kunifikisha kule. Sasa kupanda hiyo naweza nikatumia hela nyingi. Kwa upande wa wanaomiliki mabasi ni kuepuka, yani ni kuepuka kwenda wenyewe, yani kutafuta wateja wenyewe kama wenyewe. Kwa hiyo hapo tiketi mtandao inasaidia zaidi. Watu ambao watafika Nanenane, cha kwanza zaidi na washauri wafike kwenye mabanda ya LATRA, itakuwa ni bora sana kutumia tiketi mtandao na kufika kwenye mabanda haya ya LATRA kujifunza vingi zaidi. Kama mimi hapa nilikuwa sijui chochote, nimekuja nimejifunza na nimeelewa na nitaanza kutumia tiketi mtandao. Nimeweza kufika Nanenane, lakini nilipofika nimeweza kupita katika mabanda mbalimbali. Moja kati ya mabanda niliyopitia ni LATRA. Hapa LATRA nimeweza kujifunza kuwa unaweza kununua tiketi mtandaoni na
nimejifunza kuwa ukiweza kununua nani tiketi mtandaoni, faida za kununua hiyo tiketi mtandaoni, ya kwanza unaokoa muda, muda ambao unaweza kutoka hapo nyumbani kwenda kufuata tiketi hiyo unakoenda. LATRA imeweza kutengeneza mfumo ambao unaonyesha basi zote za abiria zinapoenda. Pia kama kuna ajali yoyote inaweza ikatokea wenyewe na uwezo wakaona, na pia kama dereva huyo kaongeza mwendo wanaweza wakaona kupitia hiyo mifumo walioiandaa. Na shauri watu ambao wanaweza ambao wanafika kwenye maonyesho ya Nanenane mwaka huu kwamba waweze kupitia mabanda ya LATRA na wakajifunze jinsi ya kununua tiketi kwa njia ya mtandao. Mimi nikopo sijui, lakini nimejifunza. Namna hiyo, mtazamaji, tumeweza kuwasikiliza wadau mbalimbali jinsi walivyotoa maelezo yao na jinsi walivyopata huduma ambayo iko mubashara kabisa hapa LATRA. Tumeweza kuonesha wateja wetu namna gani tunavyoweza kufanya kazi tukiwa ofisini. Kwa namna moja au nyingine, unaweza kusema ofisi ya LATRA imehamia hapa viwanja vya John Mwakangale, na huduma basi zimeweza kutolewa mubashara, na walioweza kufika hapa wameweza kushuhudia kama jinsi walivyoweza kueleza wenyewe. Na paka kufikia nukta hiyo, kwa niaba ya wote walioshiriki katika uandaji wa kipindi hiki, mimi naitwa Salum Paz. Na kutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea, na pia usikose juma lijalo siku na saa kama ya leo kwa kuweza kupata mwendelezo wa vipindi vyetu. Kuna ndugu yangu, kuna mambo yananichanganya mimi, ujue wewe. Yaani kuna vitu vinanichanganya. Kesho sitotoa gari mpaka niende nikakate leseni ya LATRA. Baba, important issue hii. Amini nachokwambia. Ina maana kweli wewe ukapoteze muda kwa sababu ya kwenda kukata leseni LATRA? Hii kisa umegombana nao. Sababu ni nini haswa? Kisa nini? Hivi wewe upo dunia hii kweli? Unanielewa mimi ninachomaanisha? Hivi ujui kuna utaratibu ambao magari yote yanofanya usafirishaji ya kubeba abiria ama kusafirisha ni lazima wakate leseni LATRA. Ujui hilo? Kuanzia daladala kama ya kwangu, ni lazima tukatie leseni LATRA. Mbali na hapo, bodaboda, wazee wa upepo, lazima wakatie leseni kule LATRA. Mbali na hapo, gari za mizigo, ziwe kubwa, ziwe small, vidogo dogo, lazima tukakate leseni LATRA. Bajaji nao, viguu vitatu vile, lazima wakakate kule leseni LATRA. Mbali na hapo, gari zile za ambazo zinabeba wafanyakazi hao, basi, lazima wakakate leseni LATRA. Gari zinazobeba student ama wanafunzi kwa Kiswahili fasaha, lazima wakakate leseni LATRA. Mbali na hapo, gari ambazo zinabeba watalii, haya madaladala yetu yote haya ambayo usipokata leseni LATRA welewi. Mimi ndo nakupa darasa. Wewe unataka kuhangaika na nini? Unaanza kuhangaika sio na kitu gani hivi? Unagombana sio na kondakta wako na dereva wako, utokee hapo kaanze kuhangaika na vishoka. Kuna haja ya vishoka? Hakuna haja ya vishoka. Sasa hivi unaingia mtandaoni rims.latra.go.tz. Rahisi kabisa, unafanya maombi yako pale. Ukishamaliza kulipia, utakaa baada ya muda utaletewa ujumbe kwamba leseni yako iko tayari. Haina longolongo, haina kishoka, haina kupoteza hela, haina kupoteza muda. Rahisi kabisa. Hiyo mambo hayo unayafanya huko nyumbani, barazani kwako, gari inaendelea na kazi. Okay. Ujumbe unakuja, unaenda tu kufuata leseni yako, ugombani na kishoka mwenzangu. Unajua kwenye vitu ambavyo siko umeongea point, maneno yenye asali. Vitu vya maana today. Wewe unajua. Sawa. Baba, sasa hivi ngoja. Ngoja niingie kwenye mtandao. LATRA, niko kiganjani. LATRA. Na mama anasema hivi. Kazi iendelee. Kusimamia usalama. Kusajili wa hudumu. We, kutatua migogoro na kusimamia